فيه بضعة. فاتقوا الله وراقبوه أن تفعلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. إن وجاء الله بعد أن شكر الله سبحانه وتعالى ما كنت يا رحمة kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye alituumba wanadamu na akatuleta katika ulimwengu huu na akatujalia kila sababu ili sisi tuweze kuishi katika ulimwengu huu kwa raha na furaha, na lengo ya haya yote ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia dini yake. Ndugu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo inasema mambo matatu yaliyoshamiri kwa vijana wa leo, mambo matatu yaliyoshamiri kwa vijana wa leo. Kwa maana hutuba ya leo itakuwa zaidi inalenga kwa vijana, lakini haimaanishi kwamba haiwahusu wazee. Tumesema kwamba mambo haya yameshamiri zaidi kwa vijana, lakini pia yanaweza yakapatikana kwa wazee. Katika watu ambao napenda sana kuwa karibu na vijana, kuamiliana nao na kufanya nao urafiki, basi mimi ni miongoni mwao. Mpaka watu wanakuwa wanajiuliza, kwa nini ustadhi unapenda sana kuwa na vijana? Lengo kubwa ni kuyajua yale ambayo yanapita katika akili zao na fikra zao, ili tuje hapa kurekebishana na kutatua pale kwenye tatizo. Hutuba yangu ya Ijumaa iliyopita nilizungumzia juu ya swala zima la hukumu ya nyimbo na athari zake katika jamii zetu. Baada ya hutuba ile, kuna rafiki yangu mmoja ni kijana ambaye pengine ni miongoni mwa watu ambao wanazipenda zile nyimbo Allah amuongoze. Yule kijana aliniambia kwamba ustadhi, yani unapokaa na sisi maskani tunakuwa tunapiga story, tunafurahi, lakini ukikaa kwenye mimbari, yani kama kwamba hutujui, unatunanga, unasema kwamba hatuna gani. Tunayafanya hapa kubwa ni kurekebishana, ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusimama katika siratu mustaqima na atujalie mishume. Ndugu Waislamu, moja katika mambo yaliyoshamiri sana katika vijana wa leo basi ni swala zima la kucheza kamari, bianwaiha wa turqiha wa asmaiha. Kucheza kamari kwa majina yake, aina zake, na kwa njia yote. Lakini katika mambo ambayo yameshamiri kwa vijana wa leo basi ni swala zima la kucheza kamari. Asilimia kubwa ya vijana wa sasa wanacheza kamari, wenyewe wanasema wanabeti, jambo ambalo ni haramu katika Uislamu na wala halina nafasi yoyote. Yaani imefika wakati kuna vijana wamefanya kama kubeti ndio ajira zao. Kijana hataki kusikia kazi ya aina yoyote. Yeye linalotembea katika akili zake ya kwamba yeye kila siku abeti, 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 ndipo maslahi yake ama maisha yake ya kila siku yaende. Hili jambo ni haramu katika dini yetu, lakini kutokana na azama tulizo nazo limeshika nafasi. Yaani si kwamba ni vijana tunasema wale mabarobaro tu ambao hawajaoa, bali hata wapo ambao washaoa na wanajaribu kulisha familia zao kupitia kipato kile wanachokipata kwenye kubeti. Ndugu zangu wa Kiislamu, ile tunasema ni kamari, na kamari ni haramu katika Uislamu. Na chochote ambacho kitapatikana katika njia ya haramu, ikiwa ni pesa au ni kitu cha aina yote, basi na kitu kile kitabaki ni haramu mpaka itakapofika siku ya kiyama. Ndugu Waislamu, nini maana ya kamari? Walivyoielezea maulamaa wa fiqh ni kwamba kamari, wa kullu lawdi
ni kila mchezo yushtaratu fihi, ambao ndani yake unasharifisha ayahudha alghalibu shay'an min almaghlub, kwamba atakayeshinda mchezo ule achukue kitu kutoka kwa yule aliyeshindwa. Yani kwa mfano mnakubaliana timu moja na timu nyingine, tunaenda kucheza mechi, timu moja inatoa 1,050 na nyingine inatoa 1,050 au labda keti za soda, hiyo inatoa 2 na hiyo 2. Baadaye atakayeshinda katika mechi ile anachukua yote 100,000 au anachukua zile soda zote keti. Hii ni kamari na ni haramu katika Uislamu, na ni mambo ambayo yanafanyika sana katika jamii zetu. Lau kwamba atapokea mtu ataamua kudhamini mechi ile, kuna timu fulani na timu fulani, mimi niko tayari na wadhamini, atakayeshinda nitampa 100,000, lakini nyie hamkuchangia chochote katika pesa ile, ile haitohesabika kwamba ni kamari na wala hakuna haramu ndani. Lakini ile kutoa kwamba sisi tunatoa 1,050 na nyie mnatoa 1,050, baadaye atakayeshinda atachukua 100,000. Hii ni kamari na ni haramu katika dini yetu, na ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Allah subhanahu wa ta'ala, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisir, na kamari, wal answabu, na masanamu, wal azlamu, tunasema azlamu ni mizimu, rijisum min amali shaitani, huu ni uchafu unaotokana na matendo ya shaitani. Tuangalie katika uchafu huu, baada ya Allah kutaja pombe tu, iliyofuatia ni kamari, innamal khamru wal maisir, hakika ya pombe na kamari, haya yote ni nini? Rijisum min amali shaitani, huu ni uchafu unaotokana na matendo ya kishaitani. Fajtanibu, kisha Allah anasema jiepusheni na uchafu huu, ni amri kutoka kwa Allah. Na ukipinga amri ya Allah, kwa maana umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema watu wajitenge na kamari, la'allakum tuflihun, ili ipate kufaulu. Hii ndio aya ambayo moja kwa moja imekuja kukataza kamari katika dini. Ndugu Waislamu, kamari ni haramu katika Uislamu. Ikiwa kwa njia yoyote, tuipe majina tunayotaka kuipa, lakini tunasema kamari ni haramu katika dini yetu na wala haina nafasi ya aina yoyote. Vijana, tunajua kwamba hali ni ngumu, uchumi umekuwa mgumu, ajira hakuna, na hata ukiamua kujiajiri kitakachokufuata ni chuki, hasadi, uchawi. Haya yote tunakubaliana, hali imekuwa ngumu, lakini hali hii isitufanye tukenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Popote itakapokuwa, bado tuendelee kupambana, lakini tujitahidi kutume riziki ya halali. Ugumu wa maisha hautoi nafasi ya kwamba watu wende katika hali zilizokuwa ngumu, yani hali za haramu. Bora uishi magumu, maisha magumu hapa duniani, lakini wende ukapate starehe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huko ndiko kwenye starehe ya kudumu. Lakini starehe ambayo tunaishi nayo hapa ni ya muda mfupi, na mwisho wa siku itamalizika, tunaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hata ni kwa mtu isipokuwa kwa kile alichokitenda. Ndugu Waislamu, nini hikma ya kuharamishwa kamari katika Uislamu? Ndugu zangu wa Kiislamu, hikma ya kwanza ni kwa sababu kamari inaweza ikapelekea ugomvi na uadui baina ya watu. Kwa mfano, hivi ikitokea mmekubaliana kwamba atakayeshinda, pengine mmeweka 1,050, atakayeshinda atachukua 100,000. Mara nyingi mwisho wa jambo hili kinachotokea ni ugomvi, maana yule anayeshindwa hakubali kushindwa, anahisi kama amedhulumiwa. Kwa kuepuka ugomvi na uadui, ndio maana Uislamu moja kwa moja ukaharamisha kamari katika dini yetu. Lakini pia kamari inaweza ikapelekea watu wakasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
watu wakasahau kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wao muda wote wako katika upuuzi wanafikiria kamari, jambo ambalo sio tuloletewa katika dunia yetu. Tumeletwa hapa katika dunia hii lengo kubwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunasema, na wakati tunasema hivi vijana wenyewe wanajua kwamba kubeti kumechukua nafasi gani katika maisha yao ya leo. Vijana wanabeti, tuache masara, wanabeti. Yani unaweza kumkuta mtu hata si mshabiki wa mpira, lakini anafuatilia mechi kuliko yule anayeshabikia mpira. Nini? Amebeti. Mtu anaweka 10,000, pengine anabashiri michezo yake mitano. Ikitokea ubashiri wake umekwenda sawia, pengine atapata 100,000, 200,000. Ubashiri wake umekwenda sivyo alivyobashiri, yani matokeo yamekuja tofauti, hata ile 10,000 yake aliyoweka basi harudi nayo. Sahihi, jambo si halali katika dini yetu. Kwa hiyo tunakumbushana vijana kwamba kamari, kubeti ni haramu, na amekataza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Kwa hiyo tutafute kazi za kufanya, tuachane na kubeti, kwa sababu siku zote jambo la haramu halina mwisho. Hili ni jambo ambalo limeshamiri sana katika jamii zetu za leo. Jambo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kashfu la aura, ni watu kudhihirisha tupu zao, ikiwa ni vijana wa kike ama vijana wa kiume. Kwanza lazima tujue Waislamu kwamba utupu wa mwanamume unaanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu chake. Unaanzia kwenye magoti hadi kwenye kitovu chake. Maana kuna watu wanaelewa kwamba utupu kwa mwanamume ni zile sehemu mbili tu. Nadhani tumeelewana. Lakini sio hivyo, kuanzia magoti hadi mpaka katika kitovu cha mwanamume ule unahesabika na ni uchi. Na ukiudhihirisha, basi fahamu ya kwamba wewe unatenda dhambi na Allah atakulipa juu ya hilo. Na utupu wa mwanamume ni kiwiliwili chake chote isipokuwa sehemu mbili. Uso na viganja vyake viwili. Hivyo ndivyo ambavyo vimeruhusiwa kuonekana. Lakini kwa utamkuta kijana wa kiume anavaa nguo ambayo inaonyesha mapaja yake. Lakini kwake yeye anaamini kwamba ule si utupu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunasema kwamba mapaja hadi magoti ni utupu kwa mwanamke. Na hii imekuja hadithi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alipita akamkuta mtu akiwa amekaa barazani, amevaa nguo fupi, nguo ambayo ilikuwa imekunjuka na ikadhihirisha mapaja yake. Akamwambia mtu yule, ghafi fakhadhaika fa innal fakhdhain aura. Funika mapaja yako, kwani hakika ya mapaja mawili ni uchi kwa mwanamke. Leo unakuta mwanamume anavaa kibukta, anaranda mtaa wote. Muda mwingine anapanda kwenye baskeli au kwenye honda, ile nguo inazidi kuenuka, unaona mpaka sehemu ambazo ni mbaya zaidi. Na hili jambo linachukuliwa ni la kawaida tu, wakati ni haramu katika Uislamu Muislamu kudhihirisha utupu wake. Ukija upande wa wanawake ndio vurugu kabisa, ni hakueleweki. Hata akivaa hiyo nguo atavaa nguo ya mbano ambao mwili wake wote unaonekana. Sio unakuta wana style, unaweza ukamkuta mtoto wa kike kavaa mtandio wake mzuri mashallah, umemsitiri, lakini wana style siku zote wanakuwa wanatoa kimele fulani hapa. Anaweza akakutolea vimele viwili au kimoja anaviweka nje. Yaani ni fashion. Sijui ni kwamba hawaelewi kwamba nywele ya mwanamke ni haramu, na mtoto huyu anatoka nyumbani ana wazazi wawili. Wazazi wake hawaelewi kwamba mtoto wa kike hatakiwi kuonyesha nywele zake, hatakiwi kuvaa nguo za mbano. Muhimu tunakumbushana ya kwamba mtoto wa kike hatakiwi kudhihirisha chochote katika mwili wake isipokuwa uso wake na viganja viwili. Kwa hiyo ni lazima tuelewane hapa. Lakini pia miongoni mwa tabia ambayo tunajisahau katika kusitiri tupu zetu ni ile ada ya kushamiri ya kwamba kwani kuna shida gani si nipo na wanaume wenzangu? Au mwanamke anasema, kwani kuna shida gani si nipo na wanawake wenzangu? Ndugu Islamu, kudhihirisha utupu ni haramu. Ni sawa kwamba mwanamume anadhihirisha kwa mwanamume wenzake
au mwanamke anadhihirisha kwa mwanamke mwenzake. Hiyo haibagui. Hata kama umekaa na wanaume wenzako, unapodhihirisha mapaja yako, hii ni haramu na ni dhambi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume alimwambia moja ya maswahaba zake, ihfadhu auratak. Hifadhi utukufu wako ila min zawjati au ma malakat aymanuk. Hifadhi utupu wako isipokuwa kwa mke wako au kwa wale ambao mmewamiliki kwa mikono yenu ya kulia. Kipindi hicho ni kwamba walikuwa wale ambao wanamiliki watumwa, inafika wakati mtumwa wake anaweza akamfanya kwamba ni mke wake, lakini hukumu hii sasa haipo. Kwa maana mtu anaruhusiwa kudhihirisha utupu wake kwa mke wake tu. Hakuna kusema kwamba huyu ni mwanamume mwenzangu wala huyu ni mwanamke mwenzangu. Ni lazima tuelewane. Kama ile tulikuwa hatulifahamu hili, ni lazima tuelewane. Hakuna sababu ya kusema so niko na wanaume wenzangu, kwa hiyo hakuna tabu. Tabu ipo, Mtume kakataza. Amesema watu wahifadhi tuku zao, wameruhusiwa wadhihirishe kwa wake zao tu, si kwa mtu mwingine. Hata kwa watoto wetu ambao tunaishi nao, tunatakiwa kujitahidi. Maana kuna watu wanaeleza mambo ya kizungu wanaona kama ni maendeleo. Anaweza akachukua familia yake mitoto mibalehe anaenda kukoga naye. Anaona yeye ni maendeleo. Ni haramu kudhihirisha utupu wako hata kwa watoto wako. Walioruhusika kuonyesha utupu wako ni wake, ni mtu kudhihirisha kwa mke wake. Cha ajabu, kuna watu hata msikitini anakuja mtu anatia udhu pale akiwa juu hana fulana ya mtumbo wazi, anaonekana kitovu chake. Ndani kama kwamba hatujui kwamba hili jambo ni haramu, hadi msikitini mtu anakuja anatia udhu lakini bado anaonyesha utupu wake. Ndugu Waislamu, haya ni mambo ambayo yameshamiri vijana, hasa mnapocheza mpira. Maana nasema huko huko mnapocheza mpira vijana, mnakuwa mnavuka mipaka. Yaani mnavaa bukta, kuna mwingine anaona ile bukta haimtoshi, anakuja anavua, anabakia na boxer pale pale. Anabadilisha nguo. Yaani mtu anakosa hata ile haya. Anakosa hata kuhifadhi ile heshima yake. Maana inafika wakati unasema sawa Mungu umuogope basi mna haya. Ni lazima ndugu zangu wa Kiislamu tuzingatie haya mambo. Tusiaone kwamba ni madogo, athari yake ni kubwa kuanzia hapa katika jamii, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna hatari kubwa zaidi. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bi hadhihi al-kitabi aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa ad'uhu yastajib lakum innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. وبعد إنسان وإسلام نحسين تينا ومراتين فمولي ربي يسير نفسيان ربي يسير لزيم ربي الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, onwani ya kutuba yetu ya leo ilikuwa inasema matatu yaliyoshamiri kwa vijana. Katika mambo hayo matatu tumetaja mambo mawili, ikiwa la kwanza ni kamari ama kubeti, na jambo la pili tumesema ni kashful aura, ni watu kudhihirisha tupu zao, na jambo la tatu na la mwisho ni almuswafahatu au muswafahatu nisa, ni watu kupeana mikono na wanawake. Hili ni jambo ambalo limeshamiri, limekuwa ni jambo la kawaida katika jamii zetu. Yaani wakati mtu anaposalimiana na mwanamke, imefika wakati wanasalimiana kwa kupeana mikono. Jambo hili ni haramu katika dini yetu, lakini limekuwa ni la kawaida na wala hakuna anayeshtuka. Watu ambao wameruhusiwa katika Uislamu kuwasalimie kwa kuwapa mikono kwa mwanamume, mama yake anaruhusika akamsalimia kwa kumpa mkono, shangazi yake, halo yake ama mtoto
wake wa kike, mama yake, shangazi yake, haloo yake, ama mtoto wake wa kike au bibi yake, hawa wanaruhusika, anaweza akawasalimia kwa kuwapa mkono, au kwa wale wenye wake kuwasalimia wake zao kwa kuwapa mkono. Lakini ukitoa hawa, ni haramu kwako wewe kumsalimia mwanamke na ukampa mkono. Akiwa ni mtoto wa ami yako ni haramu, kwa sababu sheria inakuruhusu kumuoa mtoto huyo. Akiwa ni mtoto wa mjomba wako ni haramu kumpa mkono, kwa sababu sheria inakuruhusu kumuoa. Akiwa ni mtoto wa alo yako ama shangazi yako, almuhimu mwanamke yote ambaye sheria inakuruhusu kumuoa haifai kumsalimia ukampa mkono. Na vile vile kwa watoto wa kike, mwanamume yote ambaye sheria inamruhusu kumuoa ni haramu kwake yeye kumsalimia kwa kumpa mkono. Anaweza akampa mkono baba yake, babu yake, mjomba wake au ami yake. Lakini hakuna mtoto wake ukamsalimia ukampa mkono, ni haramu. Mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, maadamu sheria inaruhusu yeye kuolewa na mtoto yule, basi kwake yeye ni haramu, haifai kumsalimia kwa kumpa mkono. Lakini tuangalie katika jamii zetu, hayajawa haya ni ya kawaida? Mbali unaweza kumkuta mtoto wa kiume anasalimiana na mtoto wa kike ajnabi, yani sheria inaruhusu kumuoa mpaka mwisho anapeana tano, yani kama yuko yeye na mshikaji wake kwa kiume anampa tano. Sasa tuko wapi sisi na Uislamu? Siku moja alikuja mwanamke kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yule kutokana na kumheshimu Mtume, akaenda kwa ile furaha na bashasha, anataka kumsalimia, akanyosha mkono wake kwa ajili ya kumpa mkono Mtume. Mtume alimpa jibu gani? Inna lillahi safihun nisa, hakika yangu mimi sipeani mikono na wanawake, sipeani mikono na wanawake. Na tunapewa tahadhari hata kwa wale walimu, ikiwa ni mwalimu wa madrasa ama ni mwalimu wa shule, mtoto yote ambaye, mtoto wa kike ambaye ameshafikia bale, haifai kusalimiana naye na ukampa mkono. Hata ukajiona una cheo gani, hata ukajiona una umri gani, ukijua kwamba mtoto yule tayari ameshafikia bale, haifai kwako wewe ukamsalimia ukampa mkono. Hii ni haramu katika. Na kwa wale walimu wa kike wanapogundua kwamba mtoto wa kiume tayari ameshafikia bale, haifai kwake yeye kumsalimia kwa kumpa mkono. Hii ni haramu katika Uislamu. Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, ni ayyudu ana fi ras ya hadikum, lau kwamba atachoma mmoja wenu katika kichwa chake, bimahidu min hadidi, kutokana na chuma ambacho chuma kile kina moto, khairul lahu, basi ni bora kwa kile jambo hilo, yani achomwe na kile chuma, min ayyamusal mar'ata la tahillu lahu, kuliko kumgusa mwanamke ambaye si halali yake. Yani kama kitachukuliwa chuma halafu achomwe kwenye kichwa chake, basi adhabu hiyo ni ya hueni kwake kuliko akimgusa mwanamke ambaye si halali kwake. Kwa maana adhabu atakayokwenda ipata ni kubwa kuliko ile kuchomwa na chuma katika kichwa chake. Lakini haya mambo yote yamekuwa ni ya kawaida katika jamii zetu. Sijui kwamba ni kutofahamu kwamba haya mambo ni haramu, hayafai, au ni kutokana na kupuuza kwa sheria za dini. Lakini almuhimu ndugu Waislamu, tunakumbushana haya mambo yameshamiri sana katika jamii zetu na athari zake ni kubwa. Unapomsalimia binti wa kike, ni lazima matamanio yatakuja. Yaani tusidanganyane, tuelezane ukweli. Wanaume tunajijua, hakuna kiumbe mwenye tamaa kama mwanamume. Wanaume tuna tamaa kuliko kiumbe chochote duniani. Sasa wewe unakwenda unamsalimia mwanamke unampa tano, shehe, mbona unavuka mipaka? Ndugu zangu wa Kiislamu, haya mambo ni mambo ambayo yameshamiri mno. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja aiangalie nafsi yake, je, hayumo katika mambo haya matatu japo moja? Na kama yumo, basi achukue hatua kuanzia leo, na afahamu uzito wa mambo haya, ya kwamba athari yake ni kubwa hapa duniani mpaka kesho yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minalladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu.